Ni wakatano wa matuko ikumi na kenda mwini wakana mwaka ni wangilile na ikumi na kenda tuende kutani ya mudana wa imana wa pasaka umundu avandu ikendo na isa umundu ni yesu avandu ni Golgotha ikendo nutangio na isa nisa kenda ni mwambunge ya Cheni TV mwando ni wasa ile valani na inika utakuma isu ya nisiki wadho kanga ni ondiyo kethia na wenye venanda ya nikanata mani ya tui mwamba maitu nengile ili mawoni mwomo yulu wa mwe kati wa mungu alama ende na kuikinye na kukusi wandhini wa isu ya nisiki wadho kanga ni ovandhi ya itu ya Kenya na barandhini wa kilungu chake litu hithi watu ikila nilia na kumulika amwika tu wa mungu alama ende itwe maikuluma na kutunga amwika maitu na itina na vatea kwa nangasa bitikili mbudho kesie ae ni otondo medhi wa mami na kufika va studio ni situ siya Cheni TV tuwa bise nganiko ninu kwa wenyive na ndayo tutabia masito mako Nyanito Vincent Ngao ni mutangie na ngai ambikite na sanaka nenga uya wa kutho kumana na anduma amwika dhino andhi itu ya Kenya na nza Afrika na kulaku unge kwa nde tuende ya mwake igunguni Nani musaisi mwondwa likana kana amwe ala tuwezi watu ikuwa tiania na mwonde ni wa kilunguke kikamba maige siku uni tuwezi wa tuivulania kithiomo kisungu na pia kiswahili kwa heshima na tahadhi mwaweze kumfahamisha mpenzi mtazamaji na mwine yako My name is Patrick Niyogabo. I am a pastor from Burundi. Yes. Karibu sana. Asante. Upande wa pili, tafadhali kwa heshima majina yako. Kwa majina naitwa Benta Maura. Mimi ni Mkenya. Karibu sana. Asante. Galiko ni yake li? Na kwa nitwa Felix Mambo. Ni mwana youth kuma Morolongo sio kima uwanda. Karibuni sana ndeni wa studio ya Cheni TV na mwana mwana ndeni wa kilungu cha mbunge valati dhiwa tuine na nisi ulo mungu makonete uteti na amuika otondo na nami na kutavia asese maitu vaumbeni tuambese kwa kumundui ngawa katuwa misangalikoni na tunene ulo mungu makonete amuika ndeni wa kikundi chenyu ni mwana dhiwa mekalandi na mwaviki ya kukwana kikundiki lakini dhito kitethesi amuika kusilanzia nisiki wa mkanganyo tuwelese kikundiki kikuna awi ya mwamu na natambaniye kweka na santi Jimmy ndoa mwana wangu sio na kilando na kuasia ni kana kikundi kito kitafungua roho na kana kwa kikamba kita kubingwa ngoo yaku kino chambe ni tu dhudha sia ndo mamwika kubingwa ngoo yaku kuondoa kumudhocha Yesu ndino ngoo yaku na dhayoni wako kino cha keli amwika ni tunaokie toa sisi atwedhia maondo alama ekweka ala yume okete kande ndume ku kuna siongozi ya mobo ma moika maete to nundo akubingi ya siendo da yon wako kubingi ya wo dine wango yaku we dia wina undu ku dinia na ndo ina mundu akutabia ndo ina bandu to na kubingwa na roga na statement ino ya kubingwa ngo pingwa ngo yaku wele sekila kende nini kenda utaedeke Musungule wa isi ya problem shared is a problem household. Kana ilawa ne na kila kengone yaku, numa mikaundu utonotetu. Na ilawa mgo vindetie, nicho kitumi, tuwa vindia kana mundu wa mwika vindia, ukuia kesi ya kose thoka, na kuiku kwa tuwa kana kene mutwe. Na esi ilia chukununa na vingu wa mgo ya kia katabia mundu. Bae mundu ya motethia, esi ilia weka, chali kukiangone ya weka, na adhiko kitethia ya weka, kwa u, tuiba kondoa kuete platform hizo na onakenda nduko ndo Yesu tena bata society na bata wako kuikala nesa kwa ubingwa ngoo ya kurutabie wewe wigu autona kuikata nendo tunokie toa sisi atwedia ando ingi mekala mataika maondo matethia ndi tunondo mabingite potential yonde ni ngoyo kwa uwa bingwa ngoo yaku wanena nyene gwando na kuina ukakuwa tokuoko kaina wathi osu ukathima mundu wathi osu ukathuthia mundu ende ni wa kimeto ukaina wathi wa mududhia na gokila unaenda tu wa ngai lakini ni wathi wa ududhio ndio unaitwa sisi hapa ndo maina mbadi kia kaima vingi ye kendo chungo ni sio aga kai wa kilonzo ni maini mbadi itoteda sio ni teda sio lakini ma vingi asi ndo isungo ni sio tuyengo tuitaeda kalama taeda kani mbadi isu Kwa umu wa mundu wa mwika, nendo kuthuthia, tuivoko ondo wa kutethesia, kubingu wa ngoya ku, uma nekilanga yuwe kiyende inuwa kukitua ngoa kutethi. Wende ni kanisani, wende ni madhaoni, wende ni talentini, siya kuhila ukuika, pingu wa ngoya ku, kwa ondo wa kunena. Natuwa manawi na talent, tuweme nacha, tuwe kukwata kuoko, tuwe kumelia, kana tuyumila ni hidionde, tuwe tethu ni ngaituende.
Okay, thank you sana Mundwe Vincent Gabo. Kwako kaka, kini kikubwa cha kuanzisha kikundi cha Fungua Roho kilikuwa ni gani? Fungua Roho nilikuwa let me speak English, okay? It's okay. So we in Fungua Roho we have a program called Hido Targets. I used to do that in Burundi and Rwanda. So it's we bring together our youth and who have talents. We help them to maximize their potential and their talents. Because I realize in society, when we shout out the youth, we actually leading them to bad life. That's why we find many people are committing suicide. Other people, they find a refuge in drugs abuse. And then they do bad things because we are busy with our businesses and we don't want to care them. So we, in Hido Target, we create a platform where the youth can find themselves. So when I came to Kenya, I found this friend of mine. They have same mind, same vision. Mm-hmm. So that's why we came together. I brought Hido Targets and they came with their vision. Then we came up with the name Fungua Roho. So in Fungua Roho, we bring them, we value their talents, we allow them and we empower them, and then we listen to them. Because you cannot talk to somebody and somebody cannot open himself or herself if you don't create a friendship. So there is a platform of friendship. We listen to them and they speak to us. Okay, back to you. How do you sense the issue of self-confidence, self-esteem, that will allow them to be at least successful people in the society? Oh yeah, exactly. You know, sometimes when a young man come and most of the young people, they speak through their talents. Uh-huh. That's how they express themselves. So they may not be able to speak, they might not be able to do other things, but when you realize their talents and you allow them to speak through their talents, they will grow, the esteem will grow, and they'll be confident, and they will make it in life. Okay, thank you. Yeah. Kumesikia vile ndugu zetu hapa wameweza kujadiliana, pia wakatuelezea kwa kina, ilikuwaje mpaka ukajikuta katika kikundi cha Fungua Roho? Okay, Fungua Roho ni kuna wakati miaka kama 2016, I think, 2016 or 2017 hapo, niliweza kupatana na ndugu yangu hapo, katika kukua na shughuli tukua tunafanya field work. So nikaweza kupatana na my brother Vincent. So from there tukaweza kujuana, na katika ile hali ya kuongea hapa na pale, tukawa kumbe kuna mzigo wa vijana, nami nikawa niko na mzigo wa vijana. So tukawa tunashia jinsi tunaweza saidia vijana. Lakini zaidi ya hapo, mali niliweza kupata ufunuo wa Fungua Roho. Mimi nimeokoka na mimi ni kiongozi kanisani. So nimekuwa nikihusika na vijana, vikundi vya vijana hapa na pale, kanisa tofauti tofauti, kuna wale wananijua, wananiita na ninaweza kuongelesha vijana mambo ya Biblia. So katika ile hali, kuna siku moja nikalikwa katika mkesha katika kanisa lingine, nikawa ni mkesha wa vijana tu. So katika ile hali ya mkesha, kukana nafasi ya sisi kuzungumza pamoja na wale vijana. So ndio pale wakawa na maswali wananiuliza na ninaweza kuwajibu. Na wakati mkesha uliisha, kuna mwanadada mmoja tukawa tunaelekea naye nyumbani, ndio nikiongea naye akawa ananiambia, umetubariki sana, ni kwa sababu umefungua Roho ukatuambia yale mambo tunapenda kusikia, lakini wazazi wanaogopa kutuambia. Na hata wale tunatarajia kama watu wakubwa tunashindwa hata kuwauliza. So tukipata mtu kama wewe, na sisi tutafungua roho zetu, tuseme shida zile tulizo nazo. So hapo ndipo nikanasii mara moja, ni mara kadhaa nimeweza kuambiwa vile. Na nikakuja nikagundua kumbe vijana hawana shida, bali ni sisi ambao tunawaweka, ni kama tunaweka boundary. Hawawezi wakati approach. So napo ndipo nikapate ufunuo ya kwamba kama tunaweza jitolea kwao na wao watufungulie roho, then tutajua yale matatizo walio nazo na tutaweza kuwasaidia. Ndio tukakuja na hilo jina Fungua Roho. Okay. Mm. Bado hatujamalizana, labda nikuulize swali la mwisho kabla sijaenda kwa kakangu pale. Katika kikundi cha Fungua Roho, huwa mnatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba wale vijana ambao labda wako na shida tofauti tofauti mweza kuwafikia na mkakaa chini na wao na wakasaidika? Okay, kuna jinsi ndugu yangu amesema hapa, kuna curriculum pia yako nayo ambayo inaitwa Hit the Target. So tuliweza kukaa chini akatuonyesha hiyo curriculum na tumeweza kuiweka pamoja. Tukakubaliana ya kwamba hii ni curriculum tunaweza tembea nayo ili kusaidia hawa vijana. Maana kuna topics tofauti tofauti, kama yule umesema about self esteem. Yeah. Ni moja wapo ya topics ambazo ziko pale,
procrastination ambazo tutaongea pia baadaye. Lakini pia sana sana tunatumia pia Biblia, maana sisi wote hapa tumeokoka, sisi ni watumishi wa Mungu. Na ninajua ya kwamba hakuna chochote tunaweza fanya duniani bila neno la Mungu. So tunaweka neno la Mungu mbele na bado tunatumia, maana pia beside neno la Mungu kuna wale tunawafikia ambao hawajaokoka. Na pia kando na hiyo pia tunaishi maisha ya kawaida hapa ulimwenguni. So kuna yale matatizo ambayo pia kando na Biblia tunaweza washughulikia na njia nyingine. Okay, asante sana. Tuzo kidepa kumundui Felix Mambo. Nikuwa tiandrigu ya wimu ichenza. Dino nene nyoni kithiwa. Nio nene nyoko neti amuika na muika. Nimwe vende ya mudanani. Womu ndine vende ya mudanani. Wa unende ni wawaki wa ndi itu na muyana wa ndi itu ya Kenya. Mabinda kwa mabinda tongo ima itu ni moka. Ama zete ivelo kwa madha muika. Ma itu sindu mbingi makasi. Kana tuka muika, tuka mwaki ya siti nene. Tuka munenga mawia netina. Wibi kia wanu hithi onama kuni yasi mwema ikuatika na ila utuona ikundisi ya mwema bataita kiki nenge tuwe seti ya fungu wa roho kwa atati maito nebi samuwe wa ilite kuhilo yuka ndino iliko siyo chambe jimi niaza yunis wanie siyo mwakina mundwe Vincent hii sito fungu wa roho ni sito yu relate na amu ikamuno ni pato ndakai ndiaigwa e platform kwa ndiaigwa ya njiyo kana ndiaigwa ushiriko usu but ila na medu kiesi ya nego na ndo meo connect na ndo maika muno jiji kana na Vincent ana youth or you na ndo madamu nwa weta ni mewe me left out kana matao vikiwa kana bena gap ya communication ni mewe kwa sama binda na mabinda mawa waza mundo uto ndo medu kiesi na wazia mundo wa mandeva o kiwi Kenya ugewa mundo niwe yoye ugewa kele tukati tulane toka maundwasi mwumana na kuitha na lack of communication kana kuitha patena chapa patena platform ya anayika kuiyelesia na kila chambi uthia mwyoni kana metumia mungozo wa Biblia body and soul yeah hello saa ingi andwangi kana shirika angi ni moka maka focus na body muno makola ni soul andu madamu wawe takana ikyo nde tuongoza wa ikyo nde tui report kwa kwa mkwa mkai. Chuo, kuhusi nila msio wanda mekweka, wanaenga mwanarika, mungozo, ulawe yu ngaini, ebo, kuspeak. Kwa mwanaenga platform yonena, nuto na kuinenea. Ila pena dhina, nuto na kuinenea. Kundi ya zili ya zia, wana, papinda mengila wana atongoi. Maadala na rika sindo mbingi. Yeah. Oye na rika tia tumanu. Mameta haa mese to some percentage no make ya mwa. Lakini ngayi nakini wata ando tano. Make suma bikia in a special way. Okay. Kwa uwe anariko yu metenge meamu no atongo. No no mese na madiba ya no kose simu. Lakini andono mwenji kakula anasiaza maralika. Natike tuye maana mwa. Okay. Sandi mwa. Tutuwa kwa kwa kumundui Felix Mambo. Tandi weona tuelekele wa wiswani ya kanasi yiko mbingi siya uwali. Na muna muna deni wa amuika maito. Nisi siyeku ikinyeye na siongeleka. Ngeleka ni nziyo niku yung musini wa Eldoret. Na tuikila nile tuwa nginye lembetani ya kiswani. Wana maito mune diwe kana mwana muika. Mune diwe minako vidhu kiwa na wiki ya kutama kanzi ya kwa. Ndi expert muna wa udila sinisi ya youth. Aha. Lakini ni nile tuwa privilege. Ya walika uprogrammi ni nana siya youth. Yeah. Kila ndo mwagwa tanika na the only hope ya youth ni kukwatana. Makwatana, makwatana na ikundisi ya mwze ya matono. Mabikiwana nziyezi omanenia. Pay hope. Number two, nani kinugini ni nani ndapasengi na alimu na si. Enzamu njini kusi wa siya nina. Nesigi ulo kimu telemi. Na siya mwalimu ulamu nene ni musei. Onoza kana kabuizo kato wa school. Uda kato wa kose some percentage. Lakini be some percentage. Kato wa sabalame mwalimu na kose walame musei. Kuhusi ondesi ambi yaba, charity begins at home. Kwa ube siendo nana, ni lasima musei ya kata, ekie mi, palewe mwana. Amu nenye, ndake kie, nisi, winda ya tenene uwa idea konu zio, okite, na onda kasi angali, nasema ngayo kama, jimu kia, noto yu relate. Unungu watoto patia openi ya unena. Lakini mwatia mwana uwa kewa. No, I wouldn't be anything and everything. Sindu imo kona uyu Jimmy. Na mwana Vincent. Sindu imo mwisiona. Kuhuki ya tuya mbiyo wa amuzi. Nuna siya always family is the smallest setup.
ya community, yeah, which is very important. Yeah. Siana na naruru ya narika ni menda megeo mezizi kumabamusi. Mm. Yes. Okay. Mm. Kwa hatu wa kidewa mwumbi Vincent kwa? Mm. Chandi wana tuwelekelewa? Ndeno, ndena uya, no nasi kana tuwelekelewa nduwa siyo. Mm. Jimmy wa isia misingi ya ndeno ito, wala yivikete. Ni ukite kabalani. Mm-hmm. Nundo, kila mundu nuhe peterori yake. Yeah. Waisia mbibia utondo tuwetie, tu guide wani mbibia mandikomanda hii. Ndini wa ndimo, Proverbs 22:6, ya siyaka na manisi ya mwana, undula wa ilete ni kwekara, mm-hmm, ni kuenda. Mm-hmm. Ona akwa, ndakolo. Mm-hmm. Even if that child will get old, mm-hmm, hata saa uyo njia. But where are the people to teach these children the way? Nituwe pie, asiye nitu kuwata niye na maunduma karia, tuolwa ne siyana. Asiye nituwe niye siyana muno, where the akano na kaiba luche kikombe ba yaka uwae, nukiloka kia niwa wa kikombe na kuwa kikombe nina. Nunduwe na mbesa with you kuwa kingi, nanduwe mokatabi ya unika yowa ingi, nanduwe ukete itetethea ku, ukete itetainya ku, webanga nduwe ndo kunakana. Na wembi bilia na kutuwe wa pata mwana mwanzio wa mwata kendo kesio. Kwa hunde ito na nasie, yende ya na inundo, nye mwene nene mbiwe nasie wa pala tuwe tageto. Mm-hmm. Na nasie wabu na ya wabu, nasie ndo ila noni nya kwa, ayo mkali mwono kukiko mwondi, na edhe ya kwa na kali, ya na mamu na ndo akali. Na sie ndo ila mambatie, nasie atuma kumbata kuku atuma ni mba neke lani yu mwondi, nisungu wana siyana siyo mwondi hineo. Uko kona kana kaji ya kendo. Musei ya nasilingi ya na nondwa uchumi uito ni uilie nae. Na musei yusuka na guka ya kendo cha 90. Na kia kwa kaka hineo kendo cha 90 na maithi uko mu. Nondwa endo kwenyesha kana. Pala tuende teta ndi ito. Tuende teba nukwa seo. Not unless to change. Na andu meti kile kosa responsibility ya ni musei kana kai na ilo tuwa anesa kwanzi ila elite. Na tuyuma na wasiendo hii sikapchi ye maisha maitu mwono wethi yae. Mubila, nukwa tiasi ye inge wethi ya mutumia ni wuma uyani. Dana iso manasiana siyaki itindi yata ni wapite la mubila ni nundu mani unio kutoka achensi. Mm-hmm. Mina mubila saa sisa siyo tuko wethi ya mwana akomie. Aumabu ni wakoma kwa achani wathi uyani. Tio dhobu kwe loela, tio dhobu kwe social, maundwa ama social, maundwa kukoma na maundwa angi, lakini family imwe, yi moko ni maku. In the way, sisi ya nasia kusia tindata. Just put yourself in the position ya, if you're a father, be a father, not a guest father. Ulo kita akoka, kwa nateka kakuni kila maidi ya na hidi, but be a father. Imwe, wisi mwana waku, no, I change. Mwana honda na umana ama tu kwa anu kuumana. Mana e umana neke. Mm-hmm. E maani chave katino we na kobandu. Kuumana kuni kuku koka kusi ya kukunana. Kukunana kusi ya mwana wako bulilia mwana. Mm-hmm. Na hindi yue so mwithi ya vaya ekono. Yeah. Kuyase mwana wako ni wililo. Nundo for sure we mduiseka na mwana wako yoya. Lakini wa miyo mana nundo ndo atea. Nundo elana ikalanya na kujimi for kabinda. Nino kanga mana mtuwa wako. Lakini elato kita wako kumana. Okwa imwa. Gazi ya Jimmy mundu musio, kano gazi ya Vincent mundu musio. Lakini ndumwe seki endini, mm-hmm, na wendoma na kiendini, likana na kwa nesa tu kwa tiani. Kuhundi ito, kakaya ngulia, musei uelo ele teke kilunguke, na mwana webandu. Musei itekila your responsibility. Nundo, waya maku itekila your responsibility ta musei. Otono mutumia hawa weta. Mm-hmm. Nitu kuenda tuyasi isi ama. Tusiendete muno, tuyasi asia. Mm-hmm. Na itu kuenda, tuinengane onakuu ya kui politicians kwezo kuitumia ibindani ya siyasa maitumia nundu mwaka maika ikenga na wezaona mundu wili yo ute musimamu payo lota mwosa haka mutumia. Mm-hmm. Kuhundi ito kwa oyu ndi ende enesa nundu keka hii ende enesa duenda uyona kila mwote na news welo ela uyona mundu uwa yongi yeah, sure. Mundu weyo wa iye. Mm-hmm. Mundu wekie uindo uyona ana youth mena tournament bando. Wendo yona kikundicha na youth cha mlolonga kikwata niye mabangiye 2022 ni mekuunga miyomuo na ime umo support. Yuki ndo tachu wethi ya niki ndo kiseo. Wendo yona andu makuwata niye youth ya kwata na ya na masinga kana kundu. Maase ubiya lelu bandu makuwata na maase tuike etela mbake la MP yo koka. Mm-hmm. Kana MC yo koka.
Magwara ni maase obiona maase atweke on social media to encourage you the link. Yeah, so tuende ene sata. Okay, bitikile nabo kila nilanginya pa Felix Mambo. Ivi ndakundu vetu netu wabikiye kona yata kukita kivila cha kisiyo cha maboko. Nizi ya siba labda wethi yu wa minako tumia kwete ya mwika kwa mwizi kayo nisa kukidia kana labda uniwoni wethi yu wa kwa ila na ne mitalatala yibabu ina yu kwa mwika suni kithi wa mbalo unduwa mwundaye kaa kita otie. Hei, ito ya kwa unduwa mwundaye kita otie. Yeah. Na niwezi kanina kala kupikita Kenya, population nene ni youth. Mm-hmm. Onanditia kivela, indi atakitia onaasi imono, mm-hmm. na asisi ni youth. Amwika. Yonu nezi amwika maka mungamia. Nama kazi kwa nda mamu, pahyo ndodethewa. Yeah. I anamuika, muno muno wasia utui wito ni cosmopolitan, kana ni mbula du. Yeah. Wena ambaye sionde, na wena amuika maa kabila sionde, na from different settings ya siya maisha. Pea ndume ndi, pea ndume medium, na pea ndume meulu. Wasi kutu for example, wadi ito, ito angulolongo siuki mamu. Imulo longo uka misia ni zina sio kimo na ndo tofauti. Totally tofauti. Yeah. Anuma sio kimo, anarika ma sio kimo. Kilo na mama twaia. Haijua na mama twaia. Tio na mama twaia anuma mama lolongo. Mm-hmm. Niki, nondo wa status. Anuma na social life hune hili. Pe believe ya kana sio kimo ni ya ndo alamecha, alama kwete. Kwa humu nono nye na focus hii na anuma mama lolongo. Mm-hmm. Nondo yutu baani yingi. Na yutu yingi na alama mina school. Watapata chance yoji wana college. Na yukuli ya kwa yei kana, what can we do? For ano, matatona otichao, mm-hmm. college. Na where there are pain challenges nana, kuwak na government, of which of you to the national government, na county government. Every time, tuima challenge kato yungu tuima kulia, maete mitala kala, ya make sure kana youth, they are not left out. Mm-hmm. Kana youth, men abando bado ndani kwa na chama vocational training. Kana youth bado ata kwa polytechnic. Mala mengi na nini ana youth abado mimi na mungole. Yes, nitoa kwa tuvisia. What next? Yeye kama wana kanini. Pima ndoto na matwa adrosu wande. Kila ndoto na mimi kani na media au kai NGO, makabeni kati kuto wa training ya entrepreneurship. Mimi ma mimi na training wana. Auto kwa ndoto yana makozo mmoja mmoja. Kana makozo andweli. Ando 98 madiba. Ima tio na ujuzi. Lakini maize, mala matwa na kuambia. Maize out tamak. If I may tell you, ando inkyo yina maa mina college, ni maa kwa sana first year on attachment. Are you aware of that? Yeah. Nandu palami kito Kenya ni kana, ni mkwe na wize, wize yina ulango mwenene, kana big brother, ula uilogi. Alama kukia, nenge CV yagu, na wesa mkwe nazima mkwe nazima after 3 months, akwe nwaniende. Mm-hmm. Walo, uyete la mwaka uidala, anarikasu na rate of growth. Ide do yolo mono ukilo yetela uno iso kwata attachment with the best and easy as ya uchatu ku de no no ide we do icha kwa pai wa pai lo zotika chao de na monene na lo na sindi mwe na yi koneka na sindi uhuru kusita big 4 una sibu na siasa ngema ya sia ona kando kana sindi sio ndaka focus na kirikiwa kimo kila mtu was at every given point ila ni county ika prioritize kazi ya na ndo prioritize ma you ma kono this financial year. Ndana na sechao, kitu kimo cha youth, wadi, ndana na sa wadi sena, wadi chato, kana sabuka hundi hili. Uke there at every given point, nitoa reduce the number to some percentage. Madina wika adala, lakini ukazia, at every financial year, no law, the nana percentage ya kumi. Choto move yata. Yeah, sure. Ya lume, the result sisi na, wazo nga bambe, utu 2022, pala tuwa yetu asiasia, tibo to it. Wala, lakini wako ya ando, kila watu wata misi 2022, kwa lo kona at every time mwana siyasa oo kana strategy na walk in our last time with the arm we grow it. Ila dena wa youth 20 after 5 years ya leda ya youth. Ila dena wa sewage after 5 years ya leda something different. Nandu it calls for leadership. Walo wa sije paku ito the nearest training center ya Kitengela. Kitengela is not within even my ward. Kuni kwa sika nabenda dena. Penda dena. Paina pando youth bado motoa mage wa training. Mm-hmm. Pa huki Tengela is a different sub county. Mm-hmm. Ika Kajiado county. Mm-hmm. Hello. Kuwa sema kwa koyo ndabe wa youth bado motoa mage training.
Nasi ni bina monene. Uno mavoko. Wazizi wa youth population na mavoko. Ona tu wazizi population, ona wazima population utelema. Sisi na large registered voters. It's one of the largest sub-counties. Mm-hmm. But what are we doing as a government? What are we doing as a sub-county government? Nothing. Okay. Mbiti kilatu siwa kithia kwa lugu yangu hapa. Umasema ya kwamba umeweza kuzunguka kwingi na pia ukajioni ya mambo mengi sana. Na waswali usema ya kwamba kutembea kwingi pia ni kuona mengi. Kulingana na ule ujuzi ama ile tajriba ulio nayo kufikia sasa hivi. Umeweza kuona visa vingi vya mauaji vikiweza kutokea katika maeneo mbalimbali, wanarika wanajitoa uhai na pia wanatoa uhai. Jambo ambalo bila shaka si la kuridhisha. Je, kulingana na ule ujuzi ulio nao na pia ile experience ambayo uko nayo kufikia sasa, shida iko wapi na nani ambaye afanye ile kazi yake jinsi inavyopaswa? Thank you very much. Thank you for that question, and this is the core of what we are doing to help the youth. Yeah, you know, if you try to see Africa, as you say, I've got the opportunity to travel within African countries, and I realize we have same thing in common. And history proved that we African, we are not learning from history, because we are living in a circle, just a circle from one generation to another generation. This generation comes in, and it leaves, and the next generation comes and do the same. Sometime in Burundi, Rwanda, Congo, everywhere I've gone, I've seen this. People, they are thirsty to have new government. Mm-hmm. And when they get the new government do the worst. You know, we Africa, we really need change, but we don't know what kind of change do we want. Sure. So we want this one to come out from the office, and a new one come, and the new one comes in, he does the worst. Mm-hmm. Those are the kind of life we are living. So how to break that circle? That is Fungua Roho, we are here to do. Mm-hmm. Like we found out there is a time where people, they are living in a fake peace. It's peace, but it's fake. You don't know what it is in the heart of people, what people talk about in their houses, what this tribe talk about another tribe. And when they come together, they smile, they talk, it's good. And then this state, this phase, when it's finished, we go to another phase, what we call election fever. It's within Africa. That's election fever. Everything stopped down, no businesses. Youth, we found that that's campaigning. All the youth, they have been using slogans, hashtags. You know, nothing's done. So another, that phase when it's finished, I call it this the cycle of fates. That's how I call it. So when this election fever finish, there is what we call post-election violence. Now people are fighting. You find youth are going to fight with policemen, throwing stones. You know. Think we don't accept what happened from the elections. You know, and after that, we have what we call reconciliation. This is within Africa. I'm not saying Kenya. I'm talking within about Africa. Mm-hmm. Yeah, this is what's happening everywhere. So that is what we call reconciliation. Oh, enough is enough, you know. We finish. and then after reconciliation, we have what we call fake development. Mm-hmm. And after when we finish that, we come again to the fake peace. Mm-hmm. You know, we are living there. That's after cool. 5 years, this is what we are living. So. The mission we are having, we as Fungua Roho people, we need to break that cycle. To focus on our youth, to empower them. Mm-hmm. And our vision is in 10 years to come, no elder will come to manipulate this youth. They will come to the society and find them very busy making money, busy with education. That's what we want to do, to break that cycle so we can go. On the local in Lokanini home, uh-huh. To add on what my brother said, this is what Brother Mambo talked about, the issue of maybe these youths are brought together, they have an opportunity of getting trained, then either 1 or 2% gets opportunities, the 98% is left. Now as Fungua Roho, we come in to tell you that you should not wait for that opportunity
after maybe you get the opportunity to get trained, you are trained, make sure that you train on something you can do yourself. Don't wait for the opportunity for employment anyway. Because if you wait for it, there are many people in the queue waiting for it. Maybe you don't have that big brother, as Mambo stated. Maybe you don't have that godfather, as they call it. So, to avoid this cycle that my brother has talked about, can I, if I can put it in Kamba, because you know, Kamba someone is watching. Kumina cycle, you know, kana mudhi uko wa tuikali itenamu whatever webo Twitter webo netuoka tutumiwa na siasa nae kumina kiluchu ni ana youth kana anuma muika me kuata ni na maundo me kuika in the way busy nondo nundo langu kangui theba we munda ni wako nundo nuna tumiye kiliko chaku nundo kuatiye kaguba na wazi ya kaguka hapa nukawa kabita ya mana ya kani temekasiyo vanga banda ya nana ilangu kanguithi ya mungu ya okatothi toka campaign weche vya vanga kana okatoi meta wa kunda mkwekata kunda ngutume ilangu kangutume nendo wakutume ata kunda ngutume you'll be busy somewhere so you'll not give your time to me as a politician nikikuja kwako kuchukua wenda uko atene na ondosu wengu yesi ya imana ili mungu iku unenga vaya hii compared to manana ma kumekwa na ngikabaye what is it what is your kuona kana mundu wa why send you know a psycho is to elegane Pastor Patrick ibindaila to kokita when a fake peace ni youth ni ya involve wa ibindaye election fever youth ni ma involve wa ibindaye post election violence youth ni ma involve wa lakini laba bikwa ba mundu ba mundu me serious kana maundo alama abata ku negotiate you ekaitwete usindiwe no usindie na tumekalie mwe pae mwana youth okwetwa no mweta ndumanza ko viana ni lenge wo etwe na bi youth wetwe ho mwana riko lawa kimanga na ne bio lawa adha wa muskali ai paya mashinani ai kito sisi TV ni ila andwama minako kwatiania ila mekuwa na kila kibo ma mwa yutwe kala niemo na mungu otwane ndu ya iwaba baike ndu ene wata mwana risa mm. Ni wati wa inge ko uwe sa ukakulikila inge ba kwa effect development ne sa ukainge ndu ingwa ati ani yena Patrick na Jimmy to kenge to kwe yuu ni to service ya SDR ni to ko service ya lelo ni to kuika na ndi ni wa kindu chu ndu imbwa ndu we ndu imbwa we mind ya kwe set kendo ni kilo kuika Unandui saisi njiye, uwa lelu ungu iki wabaye. Uwa tumeye mbesa siya na nebuku ni vani kito mbesa siya. Ndui saisi njiye chu, lakini wewezi njiye, ah, no sawa, no sawa. Na maesa waka ingi, kuhuke ngo ingi. Kwa u, eka narika, mende, mbe, meji itikilite. Na maima na munu, kilu cha mbe, kila tuku enkarezi mundu wa muika. Ni amboma na nuo. Jimike kandwa ikala, uke uwa. Nye jimi no ndone kunena na wasia wakwa ukethu kiba ndwenda bawo munde sure kwenda oyoke lowo kazi ebinda tebinda yatene nasasia ndiye sone na kendo kike kaimo ila self esteem ila confidence ndenda yebo so but nundu niwe tekile wasi nye nasiwe jimi ni anuni ana ni yuni ni ye na I'll go for it na wo munde weba na onendo isewe ndereba na kuyana nonu nyingo isia, nyingo na wendeta wabasa. Kwa u, itina wakwe iti kila, ni wakie weka, kie uweka, na nuende ya kweka kila kini. Kwa u mwanarika weba, yoku mbitu kisa kano mbelo yala. Enda, uwe kalende we sili nye ninyo, nye yono mbe iweki. Nando na kuikata, no yuma alo kike. Na tuwebo kondo wa kukia appreciate. Ela wewe tuwenda around, ni tuwenda hapu kembo na events. Tisi nduzi on, then wezi, andomogana andetu ya ngai mwana adamati ndama kanisana. Nitoka anu genda na events. Tuka ita, yu nito nini zeto banga cha dhina mambo. Nito imlolongo. Tumba ni youth ya mlolongo. Mundo usunga au getumwiki ya wadhi ya sunge. Paya sungi meku ikuwa imi ya uku nundo usunga. Yes. Ah, mundo utona kuka aka narita kendo. Aka elezia kendo. Mundo utekasi andu. Chachili eva ya yenda andu. Etele andu moke madhekanya. Masaku tuina kibendi cha madhekanya.
kitu simple tu na bea ndo mano yee mena stress mena mbesa lakini mena menona mena stress mendo bandu moke mai bengilile meka love mode kama wana kwa kabumbe kama decha na maiti yangilizwile ndino angilizwile bese linki mbosi yako we wade kanani wade kan wade cha mundu ndino angilizwile pe maneli ma kuwe we o kiewa nenga ne flow isiye tumwe ko twembo itu bingukite tuone opportunities na UDA la ni kuyete kila na ya muandito meka nae ni uko kila na usise kiloto na kuweka na wacho kile wachumelia you'll have a platform to receive you. Okay. And one is fungua roho mundu Felix mama yana ndao karam ni asia jo gela kila vinsi na weta ni kwa te youth bado biki manno hie ndine na kine na sia pongezi sana pia na lika beba mlolongo metawa mlolongo ina ila section ni tatu pia mlolongo sio Kimau na Sabaki kwa meita sms group they are young people mara jio tumekana na siasa home na mano na makwata as we talk they are doing projects amazing projects nimeona takania pia sani all types of talents na moen maito meamu actually meza kuona mwana siasa kwa ndo likile la group niyo makita hawakubali menda asimsio makai ya tia no maika asike kativu kana mulunda kana ndakasi kana tinye analika no maika maida maiko no kuti asike Vincent pia analika mano yi ala kuna da we mwe atia na ndo ala maybe mata kwa exposure ana amega la town imama nie kana itwe kala fake life ana amega la town imama nie kana pewa mundu ile bando ukwenda undo 2022 ukoikala ugo kala asiye sopa gazi langa ndiye ndo mwana ngokane sina bano no se 10 ni bano 5 lakini ndo mwana ngito tomo siye zuri kuto mwetela mwazi kasai kwa kubwa sasa yumo oka umwe tuna mwetela muno lakini uje tondezi mulolongo kile tuna lele okay kile tuna lele huyu wasi huyu kubatu mmeje nika na decision ni tuike na influence ile influence yone mundo na kila mtu kaanenga na nicho na kikela na conditions na ilikuwa tayari bado biki yu ni juu zima nene sino sio ndema ke kala all I always say ni na tembe na kuna mwana sasa na mwana nipo ni ndini tena na duo na make up ni wona na nane ya my sons dukai kita mosi oi meeting pando oi mwana ati wa mu mwana o mala no media always tamusi kana mundu kuendea analika nesa tia ndo ya musi ula ukusite ona ndo viongozi azu sisi analika no ikundi sisi o leaders ikundi sisi me mana wewe ndio kabiti likana ke mwe ya jimi mwana ya eta fulani fulani ndio mwana na ikundi ya anapengeza mundu mwingine aika la baya la na ile baya aende anasoma kindo no no kujita on the job training ndo na mo train through workshop na kongo cha glasi lakini through observation akiye na tona ku influence someone else akenda any mundu wa maana in a different process no no lakini la woka you are met any the lobby na kumwota maundo masio tuna kiti hivyo kwa sababu ya kaitwa timbunge kaitwa tibana ngumbota maundo mecha masio ndio sema baza kwa kwetu na mbunge mmoja mwana mmoja ndo papa sio kazi youth kanaingia matatu tatu tena mo and us mo come different people and us made a exposure and us mo come mena ile shime ya relation nano na mundu sio kwa there any esteem self esteem yake yulo ataka kuonea mtu vinse kama ya nyenye tao friend of flani and yunga me kundi kitao friend of kitao friend of flani and on then they go kwa kama mtu and ibaro bikiye kwa there kikundi kiongozi ni mtu tena wewe mwenye utaitambo niki ndani ya mwana wala nina lengo mwana kanisani kwa kuima nani personally na wewe unotwe ke MC na kwa kuna mwana kaino nini nani na ngino mwende tena nani ni baba ndo watu pali kwa naume ni dalika uno ni ndio na tambua niyo ni youth yes lakini nina uwezo understand na kile chote kwa utu kwa hiyo viongozi my limit my age ya boundary my age ya mustali let me odi na narika lakini kalebo tamo bina kino tukete ba okay na mbona ya tasi ni bala mo likana mali sana ndi mu haya tena likana yake thank you sana mbe Felix mambo
ni rejeshi usukani kwa Benta, majina yananichanganya. Lakini tu ni sawa. Ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana imekuwa ndo nasugu sana. Ukiangalia vile hali ilivyo sasa hivi. Katika kikundi cha Fungua Roho huwa mnatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba at least yule kijana ambaye mlikuwa mmemsaidia hapo awali hajarejelea ile hali yake ya hapo awali kama kikundi sasa? Hapo hata ndio imekuwa shida sana kwa upande wetu, ni kwa sababu najua kukiwa na ukosefu wa ajira kunahitajika fedha. Huyu kijana mwanarika anahitaji fedha maybe ya matumizi yake ya kila siku. Lakini sababu nasi naona tukiwa wachache na hatujakuwa kwa muda mrefu, imekuwa ni changamoto kubwa. Ndio tutamuongelesha. Kuna wale vijana wamekuwa drug addicts. Utamuongelesha ataweza kutoka kwa drugs. Lakini baada ya pale inakuwa ni vigumu kumsaidia zaidi ya hiyo hatua ambayo umechukua, maana anahitaji ajira na sisi hatuwezi tukamwajiri. So unapata serikali ndio inafaa kuchukua hili jukumu, lakini serikali yetu nayo imelala. Ni kwa sababu tunakuta wakienda pale bunge kuna masheria ambazo wanapitisha hazifai. Unapata unachukua muda wanataka kupitisha abortion. Hii inalenga mwanarika, maana mimi kama mama ambaye nimeolewa niko na mume siwezi fanya abortion, maana nimekubaliana na mzee tutapata mtoto. Kwa hivyo wanapoongea mambo ya abortion inalenga mwanarika. Kuna hii imekuja TCSC. Wanataka kufundisha watoto wetu sex education. Sex education unafundisha mwanafunzi aende nao wapi? Kuna ingine imekuja ambao sasa unaona hata vijana wanamalizana. Wanasema it is out of love. Hiyo sio love. Hiyo ulikuwa umeuliza awali kuhusu mapenzi na kuuana na nini. That is not love. Because the Bible says love is kind. Love is pure. It covers a multitude of sin. Sasa kama unanipenda, uwezi ukaniua, maana ukinipenda inamaanisha hata na wewe unajipenda. Kwa hivyo vijana wamepatikana katika ile hali ya kutojijua na hata kuchanganyikiwa na maisha. Maana pia wako na mambo ambayo inawasumbua, hawajui wakimbilie nani ili waweze kueleza shida zao. Kama ni serikali ambayo tunasema ni viongozi. Viongozi wanakuja mahali pale wakati wa campaigns, atakudanganya na 50, maana wengi wao wanapeana 50 ama 100. Lakini ukishaenda kwako nyumbani jioni, ukishakula hiyo 50 tena unangojea kesho mwingine. And then wewe mwenyewe umeachwa mahali pale. Lakini ningesema ningeweza kuongea sauti yangu kwa maana nimepata hii platform. Kwa viongozi wetu, serikali ya Kenya, wacheni tusimame kama viongozi tusaidie wanarika. Tusiwatumie. Maana hiyo ni kutumia wanarika. Kama wanajuzi tena wameongea about wanataka kupeana consent age ya sex. Yeah, 16 years. Wanataka wafanye ngono na watoto wetu ama watoto wao wenyewe? Maana ukitaka kupitisha sheria ya ngono ya miaka 16, umeuliza yule mwanarika wa miaka 16 kama ni sawa kwake, ama wewe unapitisha sheria ambayo haikuhusu wewe na haulizi ambaye hilo sheria unataka kupitisha inamhusu. So I think it's time government ya mke. Kama unataka kupitisha sheria ya ngono kwa miaka 16, au ita hawa watu wa miaka 16, waulize je, mnataka kufanya ngono katika mkiwa miaka 16? Maana hiyo inawasaidia na nini? So instead of the government kukaa pamoja waangalie, wapitishe sheria ambazo zitasaidia wanarika, wanapitisha sheria za kuangamiza. Right now I have a neighbor, mali ninaishi. Huyu kijana alifanya klazeta, akapata maksi mzuri sana. And I thank God, mimi wakati mwingine huwa nakaa na ninashukuru Mungu kwa sababu ya Equity Bank. Sababu ya Wings to Fly. Huyu kijana alifanya klazeta, akapata maksi mzuri sana. Wings, Equity wakakuja wakamchukua Wings to Fly. Kijana ameenda, amemaliza form 4 hii mwaka sasa imeisha. Na wakati amemaliza form 4 amepata B+. Na Wings to Fly unajua hata kama ni wewe, ukitoa pesa yako, unataka kutoa pesa yako mahali unajua kuna faida. So walipo mlipia huu kijana, amemaliza form 4 amepata B+. But Wings to Fly wanachukua ukiwa uko na A. So B+ si kwamba ameanguka, lakini hawawezi wakampeleka.